Karibu. That's it, boss. Salama tu. Sorry, boss. Kuna mafaini hapa ambayo nimewaambia. Nina usubutu vya mikopo ambayo tulikuwa tumekopa kwenye makampuni mbalimbali. Hello. Niambie Tracy vipi? Poa baby. Mzima. Salama tu, kusijua unaendeleaje? Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Sasa Tracy, jana mbona ukuja hata ofisini kuja kuniangalia? Jamani, samahani, yani mambo mengi na mitihani chuo afu mangu akua anaumwa. Sawa, hata kama mambo yamekubana kiasi hicho, hata muda wa kunifuata hata mimi kuja kumsalimia kweli unakosa Tracy? I'm sorry, but samahani bwana, nikimaliza tu mtihani akutafuta. Unajua kabisa mimi nina pesa nyingi sana na siku zote nilikuwa natafuta mtu wa kutumia naye. Bila shaka najua jinsi gani kuikonga nyoyo ya mtoto mzuri kama wewe. Basi usijali. Kwenye akaunti yako ndio kutumia dola kama 5000 hivi. Wow, really? Yes, asante sana. Na hii itakutosha kama matumizi yako ya hapa na pale. Isipokutosha unajua cha kufanya. Haya, asante. I love you Tracy. I love you too, babe.
Take care. Okay, bye. Yes, boss. I have a task for you. Okay, boss. Mzee wa kazi usiniambie chuma yako. Tulia hapo hapo. Usifanye ujinga wote wewe. Chochote utachokifanya, piga kelele aina yoyote ile na kuhakikishia utakuwa marehemu sasa hivi mbele ya gari langu. Sa bro, mbona nimesema kaa kimya, mbona ongea sana kijana? Tulia hapo hapo kabla sijafanya chochote. Oya. Wewe mbwa. Amka, amka. Wewe, amka. Njoo hapa. Boss, unajifanya bingwa sana wa kutembea wanawake zako wewe. Ndani. Njoo. Ibuswa.
Unajua Tracy? Tracy, ni mwanamke wangu. Utaniwa, utaniwa. Sema Tracy, nani? Bro, tukukubaliana nani? Tracy, ni mwanamke. Ni mwanamke. Utaniwa, utaniwa. Utajibu ujibu. Tracy, ni mwanamke wangu. Tracy ni mwanamke wako? Ndiyo, father. Father, nisamehe. Boss. Sikujua kama atakusukia. Ubaya wangu ni kwamba mtu akija huku mimi siwezi kumsamehe hata siku moja. Father. Aje nichukue. Sawa. Malisa kazi. Unaondoka hapo kaliane. Wewe ni nani? Na mnabataji ujasiri wa kuingia ofisini kwangu bila kubisha hodi? Mimi ni afisa polisi kutoka kituo cha Magomeni Makuti. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Niko chini ya ulinzi kwa kosa gani? Unashtakiwa kwa kosa la mauaji ya watu wawili pamoja na kuhujumu uchumi. Mr. Cheng, huyu mtu wangu nasimuelewi. Ananiriki kuja kwenye ofisi yangu na kuniambia kwamba mimi ni mhujumu uchumi. Na pia nimeshiriki mauaji. Siwezi kapingana naye. Sababu haya yote anayotaja hapa sasa hivi mimi ndio nilifanya. Pato na chukitaka. Lakini haya maongezi kati mimi na wewe. Hajaitwa. Sawa. Nipeleke hizi zote. Usiwe. So, kubali tuna. Kubali na hali. Nyanyuka, tuwe kwa chukiti, tunasikili nini baba? Usimshinde. Mimi ni mtu mwenye wazi. Nitanyanyuka mwenyewe. Maelezo mwingine tutoe kituoni. Mr. Chen, what goes around comes back around.